Until they come.
kutengewa. Because that preceded. Kwa sababu walitengewa hapo awali kabla hata hujaingia. But God be blessed that you came. Lakini ashukuriwe Mungu maana umefika, jipigie makofi. Hallelujah. Amen. Tonight, as a saleo, God laid in my heart. Bwana aliweka katika moyo wangu. That the love we have for him will always be tested. Daima itajaribiwa. The love you have for God, ule upendo ambao uko nao kwa ajili ya Mungu, will always be put to test. Itawekwa katika majaribu, itajaribiwa. Amen. Amen. Will always be weighed. Itawekwa katika mizani. And be weighed. Na ita upimo uzani. Itapimwa uzani. Amen. Amen. And it to be proven and justified. Ipate proven. Ithibitishwe. Amen. Amen. Your love for Christ. Sasa upendo wako kwa ajili ya Kristo. Will always be put to test. Utawekwa katika kipimo. And be proven. Na itathibitishwa. That it is. Genuine and true. Kwamba ni halisi na ni kweli. And it's not attached to anything. Kwamba upendo wako kwa ajili ya Kristo haijaunganishwa na. Because if you attach your love to Christ, maana utakapounganisha upendo wako na Kristo na vitu, if you will get them, na kama utapata vile vitu, you can forsake. Unaweza ukamwacha Kristo. Amen. Amen. If you don't get them, lakini usipozipata, you can turn your back on him. Unaweza ukamgeuka Kristo. Amen. Amen. Just as in the ordinary life, kama vile tu maisha ya halisi. Amen. The love of a man or a woman will be put to test. Upendo wa mume ama wa mke utawekwa katika kipimo. Women are familiar with this. Na wanawake wanajua. You always want to know if you're loved. Huwa daima wa mama wanataka kujua kama kweli wanapenda. And how do you confirm it? Na kumi test. Je, utajaribishwa vipi? Wanapendwa, utamjaribu. And it proves it. Ili apate kudhibitisha. Does he love you? Kwamba anakupenda. Do you have a witness? Je, niko na shahidi. Do you have a witness? Niko na shahidi. Some of us even here today have tested your testimony. Hata leo kuna wengine wetu wameweka wazee kwa majaribu. Leo tu tuko hapa. Lakini unapata ili upate kujua. And it doesn't matter the age you are. Haijalishi uko umri gani. Even your grandmother can come to test your grandfather. Anaweza kumwona babu. And prove him that you love him. Lakini apate kudhibitisha kama bado babu anampenda. Amen. And it's important. Na ni muhimu. And it's important. Ni muhimu. Amen. Amen. To every human being. Kwa kila mwanadamu. Who has a heart. Ambaye ana moyo. Some are heartless. Unajua wengine leo. But a normal human being. Lakini mtu ambaye ni mtu wa kawaida. Must. Lazima awe na moyo. Test that love. Na lazima ajaribu na upendo. Amen. Amen. Every love has to be proven and justified. Sasa kila upendo lazima uwekwe katika vipimo na upate kudhibitishwa. Amen. Amen. Paul tells us. Paulo anatuambia. He reveals to us. Yeye anapata kudhibitishwa. It's your love for Christ. Kudhibitishia ule upendo. You must be tested. Kama lazima ule upendo utapimwa na upate kudhibitishwa. Through experiences in life. Kupitia zile experiences za maisha. Someone just said this. Amen. This time. Counter in your walk in life. Asa zile experience. Yale mapito ambayo unapitia katika maisha. They are there. Huwa yapo. To prove your love. Ipate kudhibitisha upendo. To prove your faithfulness. Ipate kudhibitisha uaminifu wako. For Christ. Kwa ajili ya Kristo. And some of them are designed and tailor-made. Na kuna mengine pia tayari yametengenezwa. To frustrate you. Ipate kukufrustrate. To discourage you. Kuvunje moyo. Ikutatize. Amen. Amen. Some
Mengine pia huwa ni ya kumdhalilisha. Lakini yote to put to test the love. Yamewekwa ili yakapate kujaribu upendo wako kwa ajili ya Mungu. Let us go to the book of Romans 8. Twende katika Warumi 8. Verse 35. Mstari wa 35. I'm talking about the love of God. Naongea kuhusu upendo wa Mungu. Your love for God. Upendo wako kwa Mungu. At 5 and it says, if you're there, say amen. And he said, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness? I think it's him, Mama, who you put this for. Amen. Or nakedness. Or perilous and dangerous in life, or a sword. As it is written, for your sake we are killed all day long. We are counted as sheep for slaughter. Amen? Let's go to 36, 35, 36. We shall proceed later. Some of you, Roman. Ile nasema katika kitabu cha Warumi 8:35. Inini itakai tutemba na upendo wa Kristo. Je, ni dhiki au ni shida? Au ni ana, au ja, au uchi, au atari, au upanga. Kama ilivyo andikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Amen. Lakini katika. Paul is revealing to the believers. Paulo anapata kudhirishia wateule. He's warning them, or is enlightening them. Anawaonya ama anawaandikia that the love kwamba ule upendo ambao alikuwa nao will be tested, itapata will be put to test, itawekwa katika majaribu through life experience, kupitia mapito ya maisha frustration, tribulation, kudhalilishwa, is a nakedness, dhiki, njaa, uchi, persecution, dhiki, the sword, and many other things. Upanga, hatari, hata na mambo mengine. They will come your way. Yatakujia. Life threatening experiences. And they're all be working together for one sole purpose. Na yote yatatukia kwa sababu yatakuwa yanatendeka kwa makusudi moja. Just reduce it. I mean, it's too loud. Maybe there's a lot of people. Life-threatening experiences. Sasa haya mapito yote ambayo tunayapitia. Are we working together? Yote wanatendeka kwa wewe. For one sole purpose. Kwa sababu ya kusudi. That you may forsake. Ili upate kuiacha upendo wa Kristo. Amen. Amen. Because there's so much wrapped up in that love. Kwa sababu kuna mengi katika huo upendo. In the love of Christ. Katika huo upendo wa Kristo. In that love. Katika huo upendo. There's a lot of God ordained purposes and will of your life that are wrapped up in that love. Huo upendo kuna makusudi mengi ambayo yameunganishwa katika huo upendo. So the enemy will walk over time. Shetani atakuwa mbioni. He will strike you. Ataku strike. He will hit you. He will fight you. He will resist you. Ata kuzuia in all manner and all ways katika njia zote that are possible ambazo zinawezekana that you may forsake ili upate kuacha imani yako because he knows maana anajua as you continue in Christ utakapoendelea ndani what is God ordained of you kila ambacho Mungu amekusudia surely come to pass hakika itapata kutimia amen amen what is God ordained of you sasa ni nini ambayo ni makusudi ya Mungu juu yako. The blessing of God. Kuna baraka za Mungu kwa ajili yako. They are wrapped up in your love for him. Huwa yameunganishwa katika upendo wako kwa ajili yake. Amen. Amen. How much can you endure? Je, utastahimili kiasi gani? How much can you take? Je, utastahimili kwa jinsi gani? How much pressure can you endure? Je, ni msukumo aina gani ambao unaweza ukastahimili? Amen. Amen. And prove the love of him. Na udhibitishe upendo wako.
yako kwa chini ya Kristo. Beloved, I'd like to bring to your attention. Wapendwa, ningependa ku bring to your attention or to your awareness or to your knowledge. The day you receive Jesus, ningetaka kuambia kwamba siku ulipopokea Kristo, the enemy saw you and he heard you make the confession. Adui alikuona na akakusikia ukifanya ukifanya hayo maamuzi ama ukisema hiyo sana. And he made up his mind to pursue. Na yeye alikusudia ili akapate kufuatilia. Amen. Amen. To pursue. Afuatilie. And he's not pursuing for anything good. Na akufuatilia tu kwa chochote kilicho chema. To put blockages on the way. Aliweka vizuizi njia. To dig pits in the way. Aliweka hata viambazi njia. Amen. To stop it. Ili apate kukuzuia. And he made time back to him. Ili urudi tena urudie yeye shetani. Amen. But all are working together for your good. Lakini yote pamoja yanatendeka kwa wema kwa chini. They are making you stronger. Yanakufanya upate kuwa na nguvu. They are making you more courageous. Yanakufanya uwe jasiri. They are building your faith in him. Yanajenga imani yako ndani yako. Yanapata kuku kukudhibitisha. Amen. In the love. Katika upendo wako kwake. In this epidemic. Katika janga hili. Amen. Amen. Your love for God is being put to test. Aha, upendo wako kwa Mungu umewekwa katika majaribu. Amen. Amen. Unless God open your eyes, you will never know. Na kama Mungu hatafungua macho yako, hautajua. Hautaweza kujua mkono wa Mungu. Kwa kila unachopitia katika maisha. That is heartbreaking. Mambo ya kuvunja moyo. Amen. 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 You're confessing Jesus as your Lord and Savior. Ndio unamkiri Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Saying is able. Na unasema kwamba anaweza. But there are things that are not working right. Lakini kuna vitu ambavyo ukiviangalia haviendi sawa. Amen. Amen. But you're still making a confession. Lakini bado unaendelea. You're still talking about him. Unaendelea kuongea kuhusu. You're still praising him. Kwambia huyu Yesu sioni kama kuna kitu bora. Inazidi kudidi. Things are getting bad. Mambo yanazidi kuwa. Paul is saying to the Roman church. Ni Paul ananena na kanisa. Now this frustration will ever stop our love for Christ. Paul ananena na kanisa la Warumi akiwaambia hakuna yeyote katika mapito haya. Amen. How much more is it to find someone who loves you when all is well and hates you when things are not well? How do you feel? Utahisi vipi kama mtu anakupenda wakati kila kitu kiko sawa na kama kumedhoka anamwacha? In fact, the time when things are bad, in the natural state, we want to be shown love. Amen. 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 Why is it that with God it's another way? Kwa nini hadi kwa Mungu inakuwa kivingine? Maana katika kawaida unataka you in natural state. Lakini wewe vile things are bad. Mambo ya there's a time you want to hear words of encouragement. Unataka usikie maneno ya kutiwa moyo. Amen. Amen. You want somebody to comfort you. Unataka watu wa kufariji. You lost your job. Umepoteza kazi. You have someone to tell you. There's another door. Nakwambia kwamba kuna mlango. It's from the end of life. Si mwisho. Words of hope. Words of love. Amen. Amen. An expression of comfort makes you leave another day. Sasa unapotiwa moyo, unapata ujasiri wa kuzi. I know some people are dead today because people spoke words of this kind.
and they lost hope and they died. Je, unajua kuna watu ambao tayari walikufa kwa sababu walinenewa maneno ya kuvunja moyo na wakakosa tumaini wakafa. Some killed themselves. Wengine walijiua. Amen. Because they lost hope. Kwa sababu walikosa maneno. They gave up. Walivunjika moyo. Amen. And someone was saying, so this God is the same God on the mountain, He's also the God of the valley. E kuna mama aliimba wimbo akasema Mungu wa mlimani ndiye Mungu wa mabondeni. You say he's able. Ukisema anaweza. Amen. Amen. He's able at all times. Yeye anaweza kwa majira yote. Amen. He's able when you're up, he's able when you're down. Yeye anaweza kwa uko juu na yeye anaweza kwa uko chini. When you're down. Need that. Inakupasa udhibitishe upendo wako kwake unapoinua sauti yako na kumsifu. Amen. Amen. Let us not attach. Tusiunganishe things with the love. Tusiunganishe vitu na ule upendo ambao tuko nao na Mungu wetu. Mature in Him. Enyi komaa ndani ya Kristo. Stop being a babe in Christ. They love to be pampered. Too many in the house of God. Amen. Pampered. Hey, mama, you are pampered. Amen. And you can see when this epidemic, people are being told to go to church. To buy the nawaz and kiri. Nayo corona jamani yuko pale kanisa. Lakini wenda sokoni. Yo panda matatu. You end up town ambapo kuna hesabu na idadi ya watu hesabiwa. You end up there are more than 100,000 people. Pale ataingia lakini kanisani ile corona iko kwa kipi. Almost half of me. Amen. And you go there, you find that there's no so-called social business hakuna. Someone is here, someone is here, the ritual is there. But this very person who is free and the faith is not going to church today because there's a corona in that city. And who your father so gamana fairy? Washaka leo, I think I said the other way that you can send the corona. Amen. Amen. Love has no fear. Upendo auna woga. Amen. Amen. Love has no fear. Upendo hauna hofu. Something you cannot see, you fear. Kitu ambacho haujakiona unakihofia. Can you see corona? Je, wewe unaweza kuona corona? Need to fear. Ambapo sasa unaiogopa. Na one time I went to the hospital, my mother was admitted. Kuna siku nililazwa. And I went to the admission. Akaingia kule kwa nilipolazwa. And I wanted to know about her being. Nataka kujua anaendeleaje. Habibi. Endelea kujua ile ni. Endelea kujua. Keep the issues, please. Alafu sasa yule ambaye anafaa apatie ile hesabu ya makadirio akapatie. I was already leaning there, she was just here and I was leaning. And I have this thing, a mask. He said, keep the issues, please. And I have to go back. And I told him, I wish. The way men fear corona, the way they fear God in the same manner, this world would have been a better place. Amen. Hapa mwambie ule dada, ningetamani kama vile watu wanavyoogopa corona waogope Mungu vivyo hivyo, ili dunia ingekuwa nzuri sana. Amen. And God is jealous. The way you fear corona. Na Mungu wetu anajua na wingi vile unavyoogopa corona wewe.
Men fear. When kids are on a walk, in fact, they don't even fear. They dread. Watch out, watch out for Boba. One hour fool, the only one hour fool, one hour fool. Even if it's a dance and I chimbo, you don't know. Ni meshi fatpo. Na ni vumbi. Vumbi ya kawaida na watu wana mafua kila siku. Akamata corona sio. Kwanza shetani anafundisha usubiri kuda vumbi chimwe siku ya Jumapili usije. Amen. Trials. Majaribu. Are yapo. To prove your love. Yapate kudhibitisha upendo. They said there's no temptation and there's no life experience that you want. Hakuna jaribu ama hakuna hali unaoweza kupitia katika maisha. That have not been tested. Ambayo haijapimwa. And proven by God. Na haijadhibitishwa na Mungu. And you. Kwamba wewe unaweza ukaipita. Amen. Hapo tupigia Bwana Yesu makofi. It doesn't matter how great it is. Hilo jaribu nilivyo. It doesn't matter how threatening it may be. Haijalishi vile hilo jaribu linavyokuja. Mungu anakuamini. That you can overcome. Kwamba unaweza kushinda. Amen. Amen. He said there's no temptation. Asema hakuna jaribu. That is not common unto man. Ambayo si kawaida kwa mwanadamu. That is not common. Ambayo si ya kawaida. What you're going through. Kila unachopitia. Kuna mtu tayari akapitia. Kuna mwamini alipitia na akashinda. Amen. Tell your neighbor, look at that. Mwambie angalie jirani. I don't know what you're going through. Sijui nini unapitia. But I know you can overcome. Lakini ninajua kwamba. I know you will overcome. Najua utashinda. Ajali siwaambie mtu, mwambie kile unachopitia. Sijui lakini najua utashinda. I know everyone, there's something you're going through. Hapo kila mmoja kuna jambo unapitia. But you will. Lakini ni kwamba utashinda. Amen. Amen. Some of us are not here because there's something they're going through. Kuna wengine pia hawapo maana kuna jambo wanapitia. When you stay there. Na utakapokaa huko. Whatever it is. Chochote ambacho kingi. Has kept you where it wants to keep you. Imekuweka mahali ingetaka ikuweke. And you are there, you're captive. Na wewe uko mahali pale umetekwa. Amen. Amen. God will not allow anything. Mungu hata mwishu chochote. Amen. Amen. That to come your way. Ambaye itakujia. Sometimes we ask ourselves, where is our God? Sazini. Why me? Sazini unajiuliza Mungu wangu yuko wapi? Kwa nini mimi? He's everywhere. Yuko kila mahali. God is omnipresent. Anapatikana kila mahali. Amen. Amen. He does not sleep. He does not slumber. Yeye halali wala hasinzi. When you sleep, he's awake. Unapolala yeye yuko macho. In your trouble, he's awake. Katika shida zako yuko macho. He's with you. Yeye yuko pamoja nao. Amen. When your love for him is being tested, upendo wake wako unapojaribiwa. He's with you. Yeye yuko pamoja nao. He's watching over you. Anakutazama. He's walking with you. Unatembea na wewe. Crying is not true. I follow prayer.
Hata. And it's a prayer. He hears. Kila itaka kila ombi anasikia. When your love has been put to test. Wakati upendo wako umewekwa katika vipimo. Yuko pamoja nawe. When you deny him. Ukimkana. You grieve him. Unamhuzunisha. When you sin, you grieve him. Unapotenda dhambi unamhuzunisha. Because he's everywhere. Ana yeye yuko kila mahali. And he loves. Anakupenda. When you find somebody you love. Unapomhuzunisha unayempenda. Let's say when you offend, you won't know, but when you are offended by someone you love. Aha. Unajua wakati mwingine unapomhuzunisha. Unapomhuzunisha mtu huwa ujui, lakini je wewe binafsi ukihuzunishwa na mwenye unampenda? Wewe unahuzunishwa na unayempenda. How do you feel? Wasikia. You know when someone offends you, don't love, hakuna shida. But when you love that person. Haya, mtu amekukwaza na unampenda. Wasikia. You've given so much. Umejipeana sana. You've given your life. Umepeana maisha. And then that person offends. Alafu huyo mtu anakukwaza. Wasikia. Jesus gave his own life. Sasa Yesu alipeana maisha yake. He died. You, alikufa kwa ajili ya your friend. Na wewe wamkwaza. How much more is he grieved? Je, ni jinsi gani anapohuzunika? You will be alone with your son or your daughter who seems to be rebellious. Pengine uko na mtoto ambaye anaonekana kana kwamba ni kaidi. Pengine umewekeza pesa nyingi kwa huyo mtoto. Amen. And the pain you experience when the you feel love. Kila ushindi una thawabu. Amen. And these challenges in life, they have an end because they had a beginning. Aha. Hizi changamoto za maisha zina mwisho maana zilikuwa. I don't care. Sijali. What it is, but I know it has an end. Kitu ninachojua maana kilikuwa na mwanzo kina mwisho. Amen. It has an end. Kina mwisho. Amen. I know. There's something going on, but whatever it is, it has an end. Inajua kuna jambo napitia lakini haijalishi ni nini kina mwisho. And his end is determined. Na uongozi wake ume determined. Imeamuliwa. Imeamuliwa na Mungu. Na Mungu si mwanadamu. Je, kiamuliwa mwanadamu inaweza kugeuzwa? Lakini kiamuliwa na Mungu that this shall be its end. That is the end of it. That time when it comes shall be the end of it. Now when it's over, you can come and testify. Amen? And you give a testimony and somebody is encouraged. And someone's faith is lifted. When it has come to its end. But an experience of the taste of that love is not easy. Wakati tunapitia jaribu ya hiyo upendo huwa si rahisi. Kini ukishafika mwisho, ukishuhudia mtu anatiwa moyo. Kilo napopitia si rahisi. Amen. Amen. We love to test and prove our love. Huwa tunapenda kushuhudia. Kwa mama mnapenda sana. Amen. Lakini Mungu anapokujaribu wewe utaki. Amen. Wewe unapojaribiwa na Mungu utaki, lakini watakujaribu mtu. Amen. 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 We always want to know. You know, there's a problem with the Europeans. Let me say this in India. You have always to ensure and to tell her, I love you. Oh. Honey, I love you. You have to tell her. Always. Kila wakati. Amen. But South Africa. Amen.
If I'm telling mama, I would love my love. If you're not just my sister, you're going to be a Amen. But that's how it is sometimes through life experience. You don't always receive what loves. Where is your love? Wakati mwingine katika mapicho nataka ujue kweli Mungu kama anakupenda. In natural life. Katika maisha ya kanisa. You can hang your chair. Naweza kutandika mjoto. Because you love. Kwa sababu unampenda. Amen. Amen. You can't not to kill. You can't to this. Au chapi hii. Because you love. Lakini na mwadhibu kwa sababu unampenda. Amen. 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 Now if you can kill and love, what more of God if kills and love? Asa kama wewe unaweza kuchapa kwa sababu unaadhibu na unapenda. Je, Mungu aweze kukuchapa kwa kuadhibu na bado anakupenda? Amen. Amen. He said he created in his likeness in his image. That means there are things that you do that he also can do. Kuna vitu anasema amekuumba kwa mfano wake. Kuna vitu ambavyo unaweza kutenda ambavyo Mungu pia huwa anaweza kutenda. Amen. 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 God can even test you, give it. And give it. The time, your money, your life, Amen. Amen. They can try in any area of your life. Let me say this, and allow me to say this. People who want financial blessing are the most stingy in giving to God. Amen. People who want financial blessing in the house of God, from God, in most cases are the most stingy. Wale wanataka baraka za Mungu, haswa kifedha, utakuta hawatoi. Ni mkono gamba, mkono birika, sana sana. Lakini baraka za kifedha wanataka tena sana. Amen. And God looks at them. He says, okay, now I want to bless you. Here there's a need. I want you to give. Amen? Amen. I want you to give because you have a financial need. And I want to meet that need. But I want a door to come. And I want you to give. Mungu anatoa fursa ya hitaji kanisani. Alafu anajua anataka kubariki fedha, lakini anakuambia nataka mlango wa kukubarikia. Sasa nimetoa hitaji ili upate kutoa nikubariki, nipate mlango. Amen. Amen. And now when that comes, when that opportunity comes, na hiyo nafasi inapofika, there's a time you remember there's a school fees balance. Aha, sasa hiyo ndio. Aha, my thoughts somewhere to pay. Kuna deni mahali. There's a house rent, there's electricity bill. Kuna bili ya stima, kuna school fees ya lipa. There's my mother at home last month. Mama kuna kwa mwezi uliopita nyumbani sikumtumia. Before you were over, that money is yako imeisha. Hata ya zaka imeisha. Amen. Inaisha yote kabisa. Amen. Amen. Your love for him will even be tested. Upendo wako kwa Mungu utawekwa kwa majaribu. Amen. Amen. There's some ways. There's a way God works. Kuna vile Mungu anavyo njia za Mungu. There's a way God comes in your life. Kuna vile Mungu anakuja katika maisha yako. But you ought to prove yourself. Na inakulazimu udhibiti. Our God is not mean in blessing. Udhibitishe Mungu si mchoyo kwa baraka. He's not mean. Si mchoyo. He wants everyone to be blessed and called by his name. Mmoja apate kubarikiwa. Amen. Amen. How often do we give up on him in trouble? In times of trouble and tribulation. Ni mara ngapi watu napeana kwake wakati wa shida? Amen. Amen. In times of lack. Wakati wa. In times of epidemic. Katika janga. Katika ukiwa. Amen. Amen. All of us. Hizo zote. Are to prove our life. Our love. Ni kudhibitisha upendo wetu kwake. Amen. Some of them we go through like just a test. Mengine tunapitia ni mtihani tu. Amen.
for your love for him. Ni majaribu kwa sababu ya upendo wako kwake. It's one thing to say you love God. Ni kitu kimoja kusema nampenda. It's totally another thing to walk in that love. Ili upate, pardon? To walk in that love. Kutembea katika huo upendo. Amen. Amen. Say you love him. Unasema nampenda Mungu. Amen. But it's a love that is just talk. Lakini huo upendo ni wa maneno. And God does not like lip services. Lip services. Mungu hapendi zile sabi. Empty. Mungu hapendi tu hizo ibada tu za kusema tu, lakini ya kwa matendo hakuna. If you in the natural. Sasa wewe katika uhalisi. Someone can tell you good words. Mtu anaweza kumwambia maneno mazuri. But nothing practical to prove his words. Na hakuna kitu cha kudhibitisha. Amen. Amen. You say he's a liar. Utajua huyu, utasema huyu ni. You say he's fake. Nasema huyu amefikisha. Because there's nothing tangible. Hakuna kitu cha kudhihirisha. His love. Kudhibitisha upendo wake. For me. Kwa ajili ya. Amen. Amen. There's a lot. Kuna mengi. Of talk. Mengi tunayaongea. And we love. Kwamba tunampenda Mungu. We adore him. Tunamheshimu. He's our love. Yeye ndio upendo wetu. Words are good. Maneno mema mazuri tu. Well blessed, well articulated. Tena yamewekwa vizuri. Well expressed. Tena yame. You got scriptures. Yamesema vizuri tena una akili hata na mambo. Your love for God. Kwa sababu ya upendo wako kwa. But your love. Lakini. Is contrary to your confession. Upendo wako. Especially during trying moments. Haulingani na unachokinena hasa wakati wa majaribu. Amen. It's amazing. Would I say this thing? Kuna kitu ningependa kusema. That God moves better. Mungu anatembea. In times of trouble than in time of comfort. Wakati wa shida kuliko wakati wa comfort. If on his time when I'm better. Kama kuna wakati in the same time I've known that God exists is when things are not working for me. Wakati mambo hayaendi sawa hapo nimemwona Mungu. In the same time I've drawn closer to him is time when things are not being working. Wakati nimesogea. The time I've fallen for him. Ni wakati hapo hayaendi sawa. Huo ni wakati nimemkaribia sana. There's a time I've put my trust. Ni wakati nimedhibitisha uaminifu wangu kwake. It's not time to lament. Si wakati wa kulalamika. It's not time to have sitting. Si wakati wa kuweka vikao. Amen. The time to isolate yourself and work together with him. Something is going on in your marriage. Time to draw near to him. Kama kuna kitu na something happening in your health, time to draw near to him. Kama una kitu something happening in your place of work, time to draw near to him. Something happening in your business, time to draw near to him. So believe in God. Amen. Amen. Time is happening. Something is happening in your family. Time to draw near to him. Kuna kitu napitia kijamii ni wakati wa kusogelea. He showed him that I trust you. Nenda ukamwonyeshe kwamba Mungu ninakuamini. As you draw near to him, we can kusogelea, yeye pia anakusogelea. He looks over your back. Anaangalia. He watches over your back and takes care of what is behind. Na anaanza kushughulikia kile ambacho kiko nyuma. Amen. Amen. You leave your fear. You leave your worries. You leave your anxiety. You leave your trouble behind you. Asa unaacha Mungu anachukua nafasi. Amen. You draw near to him. Unamsogelea. Amen. Is your love for him. Maana time of trouble. Wakati wa shida ni wakati wa kumsogelea. Amen. Amen. At the time you believe more in him. Hapo ndio wakati mpendo wa muamini Mungu zaidi. When you love him, you go to him. Unapo what is it in natural life we like to be with people in time of who will comfort us, who will encourage us, who will support us,
We love to be among them. Napenda kuwasogelea wale ambao wanaweza wakakutia moyo, wakasimama nasi, wakati wa shida tunawasogelea. Vivyo hivyo, wakati wa shida msogelee Mungu. Amen. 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 Even today, I expect the church to be full. Hata leo mtarajia kanisa liwe limejaa. Amen. But in times of pandemic, when people should go closer to God and cry, wakati wa janga, let me tell you this. Wamsogelee Mungu. Let me tell you this. Wacha nikwambie. The grace of God over this nation. Neema ya Mungu juu ya taifa hili. During this pandemic abounds. Wakati wa janga ambapo hili janga limetishia. That grace of God over this nation. Neema ya Mungu juu ya taifa hili. Iko nyingi. Amen. That's why we are here today. Ndio maana tumepatikana hapa leo. In Europe, kule watu wanaondoka kama matawi. Someone with that disease. That's what they collapse. Ibeba kupeleka is dead. But not here. Amen. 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 See wewe watu wewe ni resistant, you are not. The grace of God. Yes. Sema tini ni resistant ni. You are not. The grace of God has kept you. The grace of God has kept you. And the enemy has blinded the Kenyans. They don't see. They fear. They fear. Those days people will run to God in times of pandemic. God will send a word and you'll heal it. You'll heal the disease. Amen. There's a lot of propaganda behind this, but only I pray that they'll open their eyes and this fear will go and break people. Amen. Amen. Yeah. It will go. And people will be free to wash. Come and time back up. Jesus is going to be here. I'm going to be here. Amen. Amen. By the way, I'm going to be here. I'm going to be here. I'm going to be here. Now, can you imagine the day in the end of the Bima? We are the Bima and one of them. We are going to be here. We are going to be here. Na si mara moja, si mara mbili. Na yeye anapatikana msiba. Na angeenda kule ni msiba siku zote amekuja kama kuja amenona sisi corona kumbe ya kupenda. Kumbe anaonesha. Mwingine amenona mpaka atakapasuka ndoga wewe. Tafanye mazoezi. Ndio da shida, wewe kwa dawa ugopa hiyo kitu kabaya ndio. Anapiga zoezi bora. Amen. Mwambie jirani yako acha kuogopa. Acha kuogopa. It's one thing we say we love God, it's another thing to walk in that way. Kusema tunapenda Mungu na kutembea katika upendo ni mambo mawili tofauti. Amen. Amen. God speaks to Ephesian church. He says, Mungu akanena na kanisa la Waefeso kasi. That the first love you had for me. Kwamba ule upendo wa kwanza mliokuwa nao kwangu. You have fallen from that first love. Umeondokea. Amen. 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 And I wonder why God laid this in my heart. And ndio maana Mungu aliwekeza ile neno katika moyo wangu. He said, I'm looking over my people. Anasema anatazama watu wake. And the love for me has grown. Kwa ajili ya ile upendo, maana upendo unaondokea. Upendo umegandamana. The love of God. Upendo wa Mungu. Some of us. Wengine wetu. It's a pandemic, why don't we even pray? Hata wengine katika janga, wengine hawaombi, hawana muda na Mungu. Amen. And if you don't have time with God, na kama una the television will feed you. Kama una muda na Mungu, fear. Television itaku. Ifasi. Patia habari zote. That's what they teach. That's what they teach. That's what they tell you. Kila wanakacho kwambia cha kuogofya. Every hour, every news hour. Kila wakati wa habari. You find them there with their coat and a very mean face. Utawakuta wamevaa makoti yao na sura. And they're talking with very serious tone, showing this is very terrible. Eh, wanaleta kwa matuafa. You know, this nation is finishing. This thing is finishing already. Hii kitu inatomaliza. Ni yote hivi. Na nasema yeye ni kwapa. Hello baby.
But we take your name and obey it with your life. Let us pray for them. Amen. If you don't feed yourself with the word of God, someone will feed you with something else. And some of us, they will open the Bible. They will open it when we are here. Let us move on to the book of Revelation 2:4. That's my last scripture. We'll be doing the second service after this. Amen? Some of them might be coming for the second service. Revelation 2:4. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Remember therefore where you have fallen, repent and do the first works, or else I will come and quickly remove your lampstand from its place, unless you repent. Ufunuo wa Yohana mlango wa pili mstari wa 4 nasema, lakini nina neno juu yako, ya kwamba umewacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. It's an amazing thing. Ni kitu cha kushangaza. God himself, he is love. Mungu mwenyewe ni upendo. And yet he wants you. Na anataka wewe to show him your love. Upendo wako. Amen. Amen. He gives you love. Yeye Mungu anakupa upendo. Anataka pia uregeshe upendo. Okay. Upendo uregeshe kwake. And he's so serious that he's telling them to repent. Na pia amemaanisha mpaka nawaambia turudi. Because you don't love. Maana anasema hamnipendi tena. As you used to love. Kama vile mlivyonipenda mara ya kwanza. Amen. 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 They say a mother's love. Inasemekana kwamba upendo wa mama huwa amuondokei mama. Amen. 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 Mamako anakupenda. Amen. Amen. Love never grow old. Japo umezeeka. Love never grows old. Upendo hauzeeki. It never age. Huwa haizeeki upendo. Love. Upendo. Amen. Amen. The way your parents loved you. Kama vile wazazi walivyokupenda. Walivyokupenda ukiwa mtoto ndivyo wanakupenda. Na shida zako zote na vitumbo vyako vyote. Amen. Ile my son na vitumbo na vyake bado nampenda vile vile. Amen. That is how your God loves. Amen. Amen. That's why he also needs that love back. Ndio maana Mungu pia anataka upendo tena kwetu. Amen. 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 He has it, but he wants it, and it's for your good. It is for your good. Because that is for you. Ambayo ni yako. Ordained of God. Ambayo yame. Yameunganishwa katika huo upendo. Amen. Kila baraka ya Mungu juu yako. And in that love. Iko katika upendo. When you come out of that love. Unapoondokea from him. Unapo. You cannot receive what belongs to you. Unapoondokea upendo hauwezi ukapokea kile ambacho ni chako. Amen. Amen. You can never receive. Hautawahi pokea. Some have walked away from. Wengine wameondokea upendo. And missed. Na wamekosa kila ambacho Mungu alikuwa amekusudia kwa ajili yao. Amen. Amen. Our love will be put. Upendo wetu kutaliko katika vipimo. Amen. Amen. Even tonight. Hata leo. In this epidemic. Katika janga hili. The love of the body of Christ. Upendo wa kanisa la Bwana. Has been put to test. Umewekwa katika vipimo. Has been put to test. Umewekwa katika vipimo.
And many now wendy are filled with tears. Wana shindwa na hilo. Your faith, imani, in this epidemic, katika janga hili, is being stretched inapanuliwa in your love, katika upendo wako kwa Mungu. Amen. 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 You can never let go of your love. Hawezi ukaachilia upendo wako kwa Mungu. Amen. Amen. Let us draw near in faith. Acha tupate kumsogelea katika upendo. Because anything we are going through, maana chochote tunachopitia, is a test. Ni jaribu. Job was subjected. Ayubu alipitia tough things in life. Nyakati ngumu katika maisha. His love was tested. Upendo wake uliwekwa. Everything he had was taken. Kila chochote alichokuwa nacho kilichukuliwa. He lost everything. Alipoteza vyote. And his wife told him. Hata mke wake akamwambia mkate huyo Mungu. And that. Na ufe. And he said. Na akasema. If he took everything, he gave us everything. Yeye alitupatia vyote na akavichukua vyote. I will never. Sitawani. My love, upendo wangu, will never fail. Hautawahi. Attach nothing. Hakuna chochote to my love, na upendo wangu kwa Mungu. He can take everything. Anaweza kuchukua chochote. Even my whole life. Anaweza kuchukua tamaa yangu. But my love for him, lakini upendo wangu, he remains steadfast. He can take all the money. Anaweza kuchukua pesa zote. And leave me bankrupt. Na akaniacha sisi. But my love for him, lakini upendo wangu utasimama as it was, kama vile ulivyokuwa, kama vile awali. And God can see, na Mungu anaweza akaona. Is someone, hakika hapa kuna Christmas, anaweza nikadirisha to the world, kwa ulimwengu. Amen. Amen. Or what it is to love, naweza kadirisha jinsi gani ya kumpenda. That's why God restored Job. Ndio maana Mungu alimrejesha Ayubu. Amen. Because of his love. Kwa sababu ya upendo wako. Upendo wake ambao ulisimama. Your love is proven. Upendo wako utadhibitishwa katika hali ngumu. In difficult situations. Katika mapito. Painful experiences. Katika hali ambazo zina uchungu. Upendo wako unadhibitishwa. Rise on your feet. Simama katika miguu yako.